Hem, tuambie sasa safari yako ya maisha ya kimuziki ilianzia wapi na nini ambacho kilikuvutia? Safari yangu ya maisha ya kimuziki imeanzia kwenye familia yangu. Familia yetu sisi kuanzia baba, mama, kaka zangu, wote ni wanamuziki. Baba yangu ni mwalimu wa muziki, kaka zangu pia ni walimu wa muziki. Kwa hiyo nimekuwa katika uimbaji, nimekuwa nikiwa naimba tangu nikiwa mdogo. Wanakwaya wakienda safari walikuwa wananibeba, Jimbo Katoliki la Kigoma. Nimetoka Kigoma nikiwa darasa la pili. Lakini nilikuwa naimba pia safari mbalimbali za kwaya nilikuwa naenda na wanakwaya. Kwa safari yangu ya muziki imeanza tangu nikiwa mdogo mpaka nakuwa naimba, napenda kuimba. Lakini nimekuja kugundua kwamba nina kipaji cha kusolo au kuimba peke yangu au uwezo wa kuinjilisha peke yangu 2021. Ndipo nilipoanza. Uligunduaje hicho kipaji? Ni nani alikwambia kwamba unaweza au wewe tu ukajiona kwamba mbona kama nina kitu? Hapana, ni watu wa pembeni waliniambia. Nimekuwa nikiimba zaburi parokiani kwetu. Muda mrefu tu naimba zaburi. Siku moja siku moja walikuja kwaya jirani, wametoka parokia ya Kilongawima Mtongani. Walikuja nikaimba zaburi, kuna kaka mmoja pale akasema, "Mbona kama umeimba vizuri, yani mpaka nimejisikia amani." Miongoni mwa wale wageni. Miongoni mwa wale wageni. Akasema ni kama unaweza. Basi tukaenda, alikuwa na wimbo wake ameutunga, akanifundisha, akaniambia, "Hebu imba nikusikie." Alikuwa ni mwalimu? Alikuwa ni mwalimu wa kwaya. Akapenda nilivyoimba. Ndipo akanipeleka studio. Kwa mara ya kwanza akanipeleka studio. Nikaimba ile tufuate njia. Okay. Hiyo ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza. Kwa safari yangu ya maisha ya kimuziki nilikuwa ndio wazazi wangu wananiambia unaweza, unaimba hivi, lakini kwa watu wa pembeni ndio walio niambia kwamba unaweza, hebu fanya hivi, pita hapa. Unafikiri kuwa na wazazi wanakuwa ilitosha pekee wewe kukuvuta kuingia kwenye huo utume wa uimbaji, au wewe tu na wewe ulihisi kwamba kuna namna unaitwa kufanya huo utume? Kwa sababu unaweza kukuta kuna baba au wazazi ambao wanapenda sana mpira, lakini akatokea mtoto hana hata interest. Wewe unafikiri ile ya wazazi kuwa waimbaji ilitosha wewe kukuvuta? Hapana, haikutosha mimi kunivuta. Nadhani ni mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kuimba, yani napenda sana kuimba. Mimi hata nikisafiri, nikienda parokia ambayo sijui, siwezi kusali nikiwa siko kwenye kwaya. Yani nahisi kama kuna kitu kimepungua, nahisi kama kuna kitu nimekosa. Kwa nimekuwa hivyo shule pia wakati nasoma, nilikuwa naanzisha kwaya mwenyewe, yani naunda group hata kama nimekutana na kwaya tunaimba. Kwa hata mimi pia nilikuwa ninapenda zaidi ukiachana na wazazi kunishawishi. Kwa sasa ni lini rasmi sasa ukaingia kwa mara ya kwanza ukaingia kujihusisha na masuala ya kwaya? Hata katika umri wako wa udogo ambao ulikuwa nao. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa najitambua vizuri. Unajitambua vizuri kabisa. Nikiwa najitambua vizuri nilikuwa na miaka 13. Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Okay. Umeishi Mbeya pia? Parokia gani? Inaitwa parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma nadhani. Nyumbani kule. Aisee, hongera sana. Asante. Na kwa mara ya kwanza ulijisikiaje sasa kuingia kwenye kitu ambacho unapenda kukifanya? Nilijisikia vizuri. Kwa kweli hiyo siku nililia sana. Kulilia tena? Yaani kupata kitu ambacho unakipenda unalia? Sana, nilifurahi kupitiliza sana, nilifurahi sana. Kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho kinampendeza yeye na kinamfanya ajisikie vizuri. Kuimba imekuwa ni sehemu yangu ya maisha. Baada ya kupata changamoto fulani, nilikuwa nikishinda kanisani nikiimba na kurudi nyumbani. Nikiimba na kurudi nyumbani. Kwa ni kitu kinanipa amani. Kwa hata nilivyoingia studio kwa mara ya kwanza, muda wote utakuta tu najisikiliza mwenyewe, yani napata amani. Kwamba nimefanya kile kitu ambacho nakifurahia mwenyewe. Ndio.